Asante sana. Naomba Eva kimiza flash yako, kimiza flash yako haraka sana. Safina tawaita. Kimiza flash yako baada ya Eva, nitakwambia nani atakayefuata. Naomba mtulie kidogo Safina, nisamehe kidogo lakini mtaimba tu. Sawa? Sawa? Amina. Kama una amani funga mkono basi mahali ulipo. Asante sana. Naomba kimiza flash yako. Kimiza flash yako, asante sana baada ya Eva na kwa mwana Waka unangara mimi ni mwana watima. Sika mwana jigamba kusema, wana mwenye weka nena. Neno lake ya leo ni bure, tamala kimilele. Sikuwa tiwewe, hey baba. Sitima Kongoro, naomba mjiandae. Naomba kwenye kitu kwa shughuli.
na wakati huu wakati naendelea kuongea hapa, basi yenu mpeleke pale muimbe wimbo mmoja. Lakini pia naomba kwaya zilizobaki, najua bado kwaya nyingi sana bado hazijaimba, lakini pia na waimbaji binafsi bado hawajaimba, naomba baada ya makongoro kutakuwepo na kipindi kingine au baada ya mkutano, natamani waimbaji wote waimbe na msiondoke waimbaji. Kwa hiyo ukiona kama sijakuita bado, naomba usiondoke, baada ya mkutano utaimba, nafasi itakuwepo tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia tumekuwa na mwimbaji wetu kutoka pale Uganda, anaitwa Francis Royo. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za injili, lakini pia ameambatana na mhubiri wetu Brian James, amekuja naye. Kwa hiyo anafanya vizuri sana na anatokea pale Uganda, na nyimbo zake zinapatikana kwenye mitandao ya kijamii, Facebook pamoja na YouTube. Lakini pia unaweza kumpata kwenye namba za WhatsApp ambazo nazo kutajia kama hizi hapa. Unaanza na alama ya kiunganishi ya kujumlisha, lakini pia 256773410 mwisho unamalizia na 7. Wakati huo naomba wenzetu kutoka pale Makongoro. Makongoro. Umewaita Makongoro. Asante sana. Huyu ni mwimbaji wa nyimbo za injili. Kwa hiyo kama ukiweza kumpata, na anafanya vizuri sana, na mtaweza kuungana na mimi toka mkutano tumeanza, tumekuwa naye na tumeona nyimbo zake akifanya vizuri. Unaweza kumpata kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, YouTube pamoja na WhatsApp. Na WhatsApp, namba ya WhatsApp unaweza kuipata au unaweza kumpata, unaanza na alama ya kujumlisha 256773410 unamalizia na 7. Kwa hiyo ukiandika tu kwamba mimi ni mtu kutoka Mwanza, au unaweza kuandika tu kwamba kutoka pale kwenye mkutano wa injili, atakupa. Na hizo nyimbo zipo, zinapatikana, ni nyimbo nyingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia nyuma yetu ya banda pale kuna vinywaji, nimeendelea kukutangazia, maana unaweza kaona kiu ukaanza kuniuliza kiu yangu wapi. Usianze kuniuliza, nenda tu pale, kuna friji ipo pale nzuri, maji, soda zinapatikana pale, na wahudumu wapo wazuri wa kutosha na wanakaribu kwa kweli wateja. Lakini pia na bei zao ni nzuri, nafuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tukumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Wenzetu kule kwenye mti yani kabisa kama vile wamekasirika. Haleluya! Tupungiane basi mikono namna hii wote. Yes, asante sana.